ORTC wachianziani malanga zia boli ya mulu ika unja fanyishi hao harmo jimli fwae masiwa ya komoro unomali imalanga zia boli ya no ya tsohandi sana demi final ika o itotezwa na ekipu nne minuhumde ekip ya Oragan Club ya Mbangoma Nouvelle Espoir ya Wanani Etoile du Centre ya Salamani nene ekip ya Mbate Club ya Mbate ibarnama jiez machizino ikensi haina mnaino infumote ano tarehe 24 ya mwezi uno Oragan Club ya Mbangoma isosikana na Nouvelle Espoir harmo ishuanza shabolisha Elhaj Ahmed Matwari shakomboni infumobili tarehe 25 ya mwezi uno uno Etoile du Centre ya Salamani isosikana na ekip ya Mbate Club ya Mbate infumote ano tarehe 28 itokare final umgiyo Real Hamsini Das Real Hamsini Das.